Ewana, tunaunganisha episodi tatu kwenye episodi moja. Nikuwa na maanisha kwamba bila kukata, bila kufanya nini. Ilawe ilua tu kwamba ziko episodi tatu za mwisho, mpaka kufika sehemu ya 126 ambayo ndo final ya The Return of Revenge. Haya, vurugumechi babli dero. Ye baba. Binti anasema kwamba kuna dalili ya mafanikio kweli. Jamaa anasema vyote vile itakavyokuwa, lakini tayari tumeshaanza. Lazima tulimalize hili jambo. Mimi na furaha. Maana uenda leo itakuwa ndo mwisho wa yote tulikuwa tunatamani yaweze kufanyika, na leo yatafanyika. Leo ndo siku ya kuweza kumngua mjapani. Naambia, lakini maneno ambayo unazungumza mimi sielewi kabisa. Naambia utaelewa tu. Ah, yani vyovyote vile wewe utaelewa tu. Ah. I say. Yeah. Sasa wazazima wamejiana, sasa ni mbele kwa mbele. Ye baba. Moto. Wanawasha moto. Bala. Mzee mzima anasema vikosi vyote visogezwe mbele. Hakuna kuacha wapuzi waendelee kusurvive wao. Katumwa mzee mabomu. Ye baba. Kuna wanajeshi wao wako huko mbele. Wao wanavotuma mabomu wanawalipua mpaka na wanajeshi wao mzee. Sio kwamba jamaa zako. Ah, tayari wameshaona kwamba maji yanazidi unga. Kuchume na lia. Hamna kusikilizana hapo mzee. Mwambia mwanzako, huu nimeng'atwa na nyoka. Anakwambia vumilia, nilijua umepigwa risasi ya kichwa, kumbe nyoka tu. Endelea. Hatari. Mijegeje inayotembea ni ya hatari. Asikuambie mtu babli dero. Ye baba. Haya. Goma zinapekechwa bala. Goma zinapekechwa bala. Asikuambie mtu babli dero. Ye baba. Haya.
Mtoto wa kike anasimamisha bendera namna hiyo. Jamaa anasema kwamba hakuna kusimama. Yote na yote lakini hakuna kusimama. Sasa tunafanyaje? Jamaa na jeshi wao maskini waliweza kubakia ni wachache. Jamaa anasema mheshimiwa, haijalishi kwamba ikoje lakini hakuna kusimama hapa. Lazima tuendelee kupambana mpaka mwisho. Nataka kubaki hapa kufia pamoja na sisi. Watu wamekufa. Watu wamekufa haswa, waliobaki ni wachache. Wanahesabika. Binti anasema mimi niko sawa, haijalishi kwamba itakuwaje. Mimi kwanza niko tayari kwa chochote. Niko tayari kwa chochote. Kumbuka kuna wangapi waliweza kujitoa sadaka kwa ajili yetu sisi. Kwa nini tuwaangushe? Hatuwezi kuangusha watu hawa. Wanasimama na kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Mimi nasema kwamba mbele kwa mbele. Hakuna kugeuka nyuma. Hakuna kugwaya mtu. Lazima tuhakikishe kwamba haki za ndugu zetu waliopoteza maisha kwa ajili ya amani ya taifa hili inaweza kupatikana. Hatuwezi kurudi nyuma. Bora tufie kwenye uwanja wa vita. Watu wako tayari kufia kwenye uwanja wa vita. Haijalishi itakuwaje, waseme, wapige mabomu, wafanye nini, lakini bado hakuna mtu atakaondoka katika uwanja wa vita paka wahakikishe kwamba wao wamekufa au maadui zao wamekufa. Ye baba. Wewe mimi jamaa alishagundua kabisa kwamba hizi ni hatua za mwisho. Basilibri kuweza kumliwaza mtoto wa kike. Lakini anafahamu kabisa kwamba ni hatua za mwisho. Anasema muda wote sikutaka kuzungumza, lakini hisia zangu zote zilikuwa ziko kwako. Naomba tuweze kusimama imara kwa ajili ya hao wote walioko hapa. Binti anasema kwamba mimi najitolea. Sintogeuza nyuma. Wala sintokimbia uwanja wa vita. Yaani hapa mimi mpaka nifie hapa hapa. Alama sana mimi pia hivyo hivyo. Nadhani hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye uwanja wa vita na wale watu wako wa karibu na wapenda. Lakini pia leo walitangazia umma bwana kwamba wao ndo wao. Nieleze tena au mshaelewa? Basi kafraa kidogo pale. Watu wasahau huzuni ya vita, lakini wako kwenye uwanja wa vita.